Exodus 13. My sister Beatrice alisema atakuwa pamoja nasi on 13. We want to invite you to be part of us on that 13th. Tumesema hivi. Hey, Steve umefika? Hebu pigia Steve makofi mazuri. Amejitahidi sana mpaka anahema. Thank you very much. Amekimbia all the way from Kisii County mpaka amefika on this very special service. Ndikuwa nimeshachukua nafasi yako ya utangazaji. Sasa nilipatia Jemsha akasema sijui nini. Kuna hizi kitu ulisema sijui. Utaniambia siku ingine. Exodus chapter number 13. Today, leo tunasungumzia juu ya firstborns before we dedicate them. It is good to understand. Bwana asiwe sana. Kitu ambacho jaelewa haita kusaidia. What you have not understood. What you have not done? The Bible says, my people perish for lack of what? In other words, if you have no knowledge completely about your life, please make sure you tame all the children. Tame them. Tame all the moving children. So wale wanatembea, tembea. If you can move, please, please, nawaomba. Exodus chapter number 13, ambao inaitwa Kutoka 13. Kutoka 13. Kutoka 13. Tuanze kusoma katika haya ya kwanza. The Bible says, then the Lord spoke to Moses saying, consecrate to me all the firstborn. Can all of us read it loudly? 1, 2, 3, let's go. Kwa hivyo hata paka zile zako ziko nyumbani unataka na uzilete kwa ibada, sema amina. Hai? Maandiko inasema Mungu akamwambia Musa consecrate. Jina ingine ya consecrate na maana ya dedicate. Ingine inamaanisha separate. Do what? Ni kwa sababu gani? Firstborns, leo hii tunaongea, everybody the first baby or the first car, the first phone. Nimewaita ushuhuda ya simu yangu ya kwanza inaitwa Motorola T18, kwa mrefu sana. Nikawa nayo hiyo simu, nikawa ndio nimenunua mara ya kwanza, nikaweka hapa. Ilikuwa ni simu, ilikuwa na Aerio na ilikuwa mrefu sana. Nataka kukuambia kitu cha kwanza, vile mtu unakuwa na attachment nayo, ama mtu unakuwa na attachment sana na kitu kinaitwa fast. Am I right? Jamani, tunaongea ukweli. Kitu cha kwanza, mara nyingi mnanichekelea sana juu ya limousine yangu KAN. Nawaambia that is my miracle, because ni wahi bebwa na boda nikitoka pale Nakuru chape na toka lunch hour, nimefika bedi. Niko juu ya bodaboda bila kuelewa, kumbe mwenye amenibeba ni mvuta bangi na mwingine mwenye anaendesha amekunywa changaa. Both of them wakakutana kwa hiyo junction ya Tash. Jamaa ameteremka akagonga hiyo boda ya kwangu. Nilijikuta niko juu na nyanyuka, niko hewani. Kwa neema ya Mungu tu nilikuwa flexible tu, nikaenda. And I can say up to date, leo hivi nasikia ni hii inaliumaga. Nilienda tu nikadane. So nilipopata limousine yangu nasikia vizuri sana. Mtu mmoja akaniambia, ati nimekuona ukiendesha KN ukaa unakaa umekaa kwa lami. Uko chini sana. You are too big for such. Nikamwambia, brother, you don't understand what I mean, because I've graduated kutoka kuangushwa na bodaboda. Sema amen. Biangu ndiye alikuwa anaogopa sana kupanda boda akiwa na mimba ya King. Tunatembea mguu, namwambia dada tupande baiskeli tutiane moyo. Naambia bado hiyo ndugu hatuwezi. Baga siku yetu amale. So, kitu kinaitwa cha kwanza kinakuwa na attachment. Na nini? Na firstborn anakuwa na attachment. Hata ni ngumu kumrelease. Kufanya nini? Kumwachilia ni ngumu, ni ngumu sana. Ni ngumu kumwachilia. Tembeza inje, wewe.
Wewe. Wacha roho ya uksi hapa. Wewe. Roho ya uksi ya violence watch. Hiyo pepo utoa hapa. There's what we call attachment. First, anything kile chako kinaitwa cha kwanza. Nikawa na hiyo simu yangu ya Motorola nikawekelea hapa, nikatembea kwa nikawa naenda Kawangware kwa Udhiru. Nikafika pale Kawangware bila kuelewa, nimesikia vizuri, nimeweka simu yangu hapa. Kumbe kuna wandugu na wao wanaitamani kuniko mimi. Siku anajua muhimu yake. Wakatoa pole pole bila kunieleza, maana wangeniuliza singekubali. Wakatoa kwa bidii. Kufika katikati ya Udhiru na Kawangware, nikaanza kutafuta. Ninasikia nishuke gari ikitembea. Kondakta akaniuliza, "Why are you restless?" Nikamwambia, "Mwizi yako hapa ndani." Kumbe mwizi yako kuwa ndani, mwizi alizukia Kawangware, mimi nilikuwa naenda Udhiru. Nikasema mwizi ako hapa ndani, simu. Na ajue vile nimenunua hiyo simu. Na ukweli, it was my best. At least ilikuwa inaniongezea ponga points kidogo, watu waone mimi ni wa nguvu hata kama sina nguvu. Unanielewa? Kitu chako cha kwanza, firstborn, ndio. Na pia wakati Mungu mwenyewe akamwambia Musa, akamwambia, "All the firstborns are mine." Are what? Ni wangu. Sasa Mungu anapomwambia Musa, hakuelewa kwamba mwanadamu ni ngumu sana katika firstborn, adui pia anainua kiburi. Unanielewa lakini? Maana kuna kitu watu wanaombaga, angalia hata wale watu wanaomba watoto, "Mungu nipe mtoto, nipe mtoto." Siku anapewa mtoto, kanisa ndiye akuji, ama? Ama akikuja anakuja tu carelessly, anakuja kama ule mwenye hana. Ukiona siku anaomba, anaomba mpaka unaamini huko ako serious. Lakini siku anapewa mtoto kwa mkono, mpaka unaulizaga, kuna watu wanaomba kazi. "Babu, ukinipatia kazi, sitakosa kanisa hata siku moja. Hata nikiwa mgonjwa nitakuja kanisani na guribaro." Hakuna mtu anakuja, anasema, "Pastor, tuko busy. Tutakuona next week. Sadaka tunaweza kutumia uendelee." Unanielewa lakini? Why? Anything that you call fast, the enemy targets it. That's why hata tunapoita leo tumeita watoto tunaombea. Tulipokuwa tunaomba hapa asubuhi, all the firstborn mpaka wabama wazee. Ndio nimeuliza mama Esther. Nikamuliza, "Wewe ndio firstborn?" Akaniambia, "Ndio pastor, I'm a firstborn." When we talk about firstborn, when we are praying here, Mzendugu, you understand dynamics. Adui hatosheki. Kitu cha kwanza anataka kukuvunja moyo usiendelee na wale watoto wengine. Unanielewa? Maana utawafikiria firstborns wanakuwa kama secondborns, thirdborns, you lose. Why? The enemy did not understand ya kwamba Mungu alisema all the firstborns belongs to me. Belong to what? Na hakuna siku unaweza wekelea kitu kwa Mungu na Mungu ashinde kulea. Bana siwe sana. Psalms 127 inasema kwamba that Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wafanya nini? Asema wanafanya nini? Mtoto wako naweza fanya the best. Kuna watu wanangangana na watoto. Leo hii tunaongea juu ya watoto firstborns. The majority of them wamefika mahali paka kila mtu anakaa anawaangalia anashtuka. Wanasema hivyo. Lakini nikashukuru Mungu nikasema, hii iwezekani, kuna Mungu mbinguni ambaye ubadilisha destiny za watu. Amen. Na lazima watoto wetu wa kwanza tuwatoe mbele za Mungu na Mungu awatetee. Hata wakati adui anawatamani, kuna Mungu ambaye atawatetea, na Mungu akiwashika hakuna ndaesa kuwanyang'anya kutoka kwa madhabahu. Nasema hakuna mwenye anaweza watoa kwa madhabahu. Kitu kinanifurahisha sana, one of the things ambayo nyinyi hamjui. Almost half of the presidents of America, half of them, nusu yao. Nusu ya marais wa Marekani, all of them including Bill Clinton na mke wake Hillary, all of them are firstborns. So I believe kwamba Mungu pia ako na destiny ya firstborns. Na destiny ya firstborn haiko kule nje, iko katika madhabahu ya Mungu. Nasema destiny ya firstborn iko katika madhabahu ya Mungu, maana God is the only one that is responsible to take care of this. Sikiza bila Mungu ali mtumishi wa Mungu aliambia Ana, wakati anampeleka Samuel katika madhabahu,
First Samuel chapter number 2 verse 20. Ali mtumishi wa Mungu alimwambia, kwa sababu umemkopesha Mungu mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. That because you have lent that God, Eric would bless Elkanah and his wife and say, the Lord give you the descendants from this woman for the loan that was given to the Lord. Yani loan ndio nini mkopo? Ama inasemaje? Who can interpret for me? What does it say? Can we read it loudly? Tuseme wote kwa sauti. And Eli did what? Ebu weka the living Bible, Moses. And the Lord to bless you. Maana kitu kinaitwa blessing means empowerment. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu unaweza kumpatia Mungu ukapoteza. Leo hii watu wanatukana kanisa sana, mara nyingi wanasema juu ya mbegu. But the whole truth ni kwamba everything that you do before God, there's nothing that you can involve God and fail. Hakuna kitu unaweza kuhusisha Mungu. Iwe ndoa, iwe watoto, iwe kazi, unaweza kufanya ukamuhusisha Mungu na Mungu akashindwa kuitetea. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtetezi wa kweli kama Mungu aliye juu mbinguni. Amen. Na ndio nilikuwa naambia, I was telling my sister yesterday, nikamwambia yeah, she had many choices. One choice ni kupeleka mtoto katika sherehe za kawaida kule tunatoka, mtoto akizaliwa baada ya sijui ni week, nywele na mea ya mamalia ni baada ya muda gani? Maana hata wakisi wote wako hapa ndani ukiwatafuta, wamenyolewa nywele na watu wa mashambani. Yani assignment ya kwanza ni kunyolewa nywele na kutemewa mate, ama Ni hivyo. Na wakishanyolewa, tena sio wakisi peke yake, watu wa Western wote hii, Wajaluo, Waluya, kabila hii yote inateremka hii barabara baada ya Mount Summit. Inakuwa na hiyo tabia. Yani lazima kuna sherehe sinafanywa za kinyumbani. Yani mpaka usipopeleka mtoto mnagombana. Pasta mmoja alituambia juzi kwa mke wangu, ni pasta mkubwa, akatuambia paka leo mama yake anasemaga Bwana asifiwe, lakini wanagombana ajanyoa mtoto yake nywele. Na nikamwambia pasta alisema mimi wakati wa kuzaa mtoto wangu nilimwambia hautanyoa nywele. Wacha nikwambie, na mtu hata akiwa lungalunga Mombasa ama ako Tanzania Dar es Salaam, mtoto akizaliwa atatafuta fare, abebe gari akwenda mpaka huko apelekee mama leso, viatu, paka amunyoe. Na akishamaliza kumunyoa anamtemeka mate hivi to, alafu anaongea jisokoro chikorale rebuye. In other words, no, God is not involved. God is not what? Yani wanasema mababu. Asante sana Mzendubi. Wewe ndio umesema ukweli. Wengine wana pretend. Yani hiyo inakuwa ndio lazima. Na lakini waliorefuka wakajua, maana every community wako na culture. Wakati jina wanazaa mtoto, baada ya kuzaa mtoto wakati wanamtafutia jina, jina inapitishwa kama password. Majina inaanza kupitaga. Kipkoril, Kingetich, Kibuka Kwangwa, Kikanke. Mtoto akipiga tia kama ni Kibukenene, hiyo jina inaingia, basi sema ndio hiyo. Na hiyo ni password ya namba. Nani atakayetoa kama sio Mungu ako na siri ya password? Nauliza ukweli. Nani anaweza toa hiyo? Maana mtoto akifa, ama nimesema uongo nasi? We, nani? Clovers, si ni kweli? Si wanafanyaga hivyo? Wanapitishaga majina mengi hivi. Kama vile aka Jessica amezaliwa, sasa tukiwa tunapitishaga Kipkoech. Kipchumba. Kengwangwa. Ka. Kakipiga tia. Bas. Hiyo password imeingia. It takes God himself from above to access the secret place of the forefathers to remove the Kipchumba spirit. Unakwambia mtu anaitwa mtoto, anaitwa mtu Barano. Barano ni mwizi wa mbuzi. Ama ni uongo kirofas? Unazaa mtoto kabisa miezi kadhaa, anakaa kwa tumbo 9 months, akishatoka unamuita mwizi?
ama barano imaanishi Globus? Na si hata mlikuwa na mzee wa kanisa huko kwako juu wanaita anaitwa Barano. Na kuna amani anasimama. Eh, Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Barano, yani kwa ufupi, mimi mwisi wa mbuzi na muhakikishe mbuzi zenu siko sawa sawa, otherwise nikisiona dadili nasu. Let me tell you. Cultures na tradition, Paul anasema that you have used the cultures that you made the word of God irrelevant. What? Na ndio tunasema ndio sababu Mungu mwenyewe ndiye anayejua siri za mwanadamu. Siri ya nini? Maana Mungu asipoingia ndani akakutolea hiyo siri, akajua na adui anajua, first born akikuwa ameshika amekudiscourage, hata uzao mwingine unakuwa discouraged. That's why watoto wa katikati huwa wanafaulu. Unajua kwa nini? Wanaachiliwaga. Biblia inasema kwamba Yakobo akampenda Isaac, akampenda Esau, na Rebeka akampenda Yakobo. Na unaona vile familia zinagawanyikaga. Why? Kwa sababu adui anajua akishika firstborn, he connects, he confuses every firstborn. Praise the Lord. Anachanganya, maana anajua every time akishika nafsi yako, maana akishika firstborn ameshika maisha yako. Amekudiscourage. Wale wote mko hapa mmeolewa na firstborn ama mmeoa firstborn, mnajuaga vile saa nyingine harassment inakuwa hapo kwa hiyo nyumba. Maana saa zote wewe ni mtoto, unajua vile na firstborn, unajua vile na harass watu. Malisha chakula. Nimesema hata watu wameshiba, tumeshiba tafadhali. Nimesema hiyo chakula, mnafikiri inaenda kwa nani? Lakini ukiolewa na harass bwana anasema mtakaa tu, hakuna shida. Naweza kula baadaye, unajua hiyo? Last bones wanapembelezwa sana kiwango ya kwamba Mungu anawaneemesha tu na wanafaulu. And if you must be very careful. Nilikuwa naambia mtu mmoja rafiki yangu, nikamwambia every first born piece. Number 2, kuna watu wameanza biashara mara ya kwanza. Tulikuwa tunatoa mfano wa Waweru. Waweru wakasema when anything that you call first. Maana wanasema chochote kinachoitwa cha kwanza kinaitwa nini? I say kinaitwa nini? Kicha kwanza kinakusungusha, kinakutesa. Na ndio Mungu akasema everything that opens the womb it belongs to me. Anything, chochote, hiwe ni biashara, hiwe ni kazi, hiwe ni ndoa, hiwe ni chochote ambacho unaanza kama cha kwanza, lazima uhakikishe, uambie Mungu, lazima nami nikupatie, na God will be protector of the same. Amen. Mungu ndiye anakuwa mlinzi. Maana tunaelewa kile kinafanyika. Mimi nimeona watu, nimeona kila mtu akianza kupatia historia ya firstborn aanze kueleza, sio makosa yao, ni adui anatafuta njia ahakikishe ya kwamba amekudiscourage. Na kwa nini? Amefunika macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hili. Maandiko yanasema in the book of First Samuel, the same book, chapter number 1. Biblia inasema hivi. Ana akaenda mbele za Mungu. First Samuel chapter number 1. Ukianza kusoma verses number 19. Verse 19. Ana akaenda akilia sana katika nyumba ya Bwana. Na baadaye katika nyumba ya Bwana ndiye akasema Mungu uniruhusu na unirehemu na unipe mtoto huyu wa kiume. Sana sana watoto wa kiume. Adui anawatafuta sana. Am I right? Nasema uongo ama nasema kweli? Nasema uongo ama si kweli? Na ndio unaonaga mtoto wa kwanza akifaulu katika familia, uchunge wale mko chini. Hiyo uzito abibilisi atakuja kwa bidii. Atawahangaisha mpaka mtu hawezi. That's why the enemy will make sure you love your children. Umeiona mtu hata anataka kujifanya sana ati anapenda watoto wake hata kuliko Mungu. Baada unajua zikuwa kanisani kwa sababu mtoto. I gave you a testimony one day. Mama moja alisema juu ya mtoto wake, akasema juu ya mtoto, juu ya mtoto, juu ya mtoto. Na mtoto huyo mwisho, when the baby died and was the last birth, mtoto alipofariki ndio mama anarudi kuwa anatolea watu ushuhuda kila mahali, anamwambia wapendwa, nataka mujue kwamba Mungu akikubariki na kitu usiabudu, hakikisha kwamba unapenda kitu Mungu amekupatia, penda Mungu kwanza kwa sababu Mungu ni wa muhimu.
Na kitu kimoja shetani atahakikisha kwamba anahakikisha kwamba una nafasi mbele za Mungu kuhakikisha na kukumbuka. Maana the first pain ya firstborn huwa inaletwa katika maisha ya mtu na shetani anahakikisha ameondoa attention yako. Biblia inasema hivi. Numbers very quickly. Clovers utusomee kwa Kiswahili. Numbers chapter number 3 verse 13. Numbers Hesabu. Numbers. The Bible says, because all the firstborns are mine, on that day strike all the firstborn in the land of Egypt. Ndio kumbuke kwamba Mungu alipotaka kukomboa wana wa Israeli kutoka Egypt, kitu cha kwanza aliingilia Farao, alimwambia kama umekatalia uzao wangu wa kwanza. Na unajua mtu akiguza mtoto wako wa kwanza unaamkaga aje? Sema ukweli, wale mko na firstborn hapa, mnaamkaga aje? Sema ukweli, my sister Christine, unamkaga aje? Unasema wacha nijipigie, ati anasema ati hayuko discipline. Wacha nipige, mulete kwangu. Mfanya nini? Hata mtoto wangu naonaga, mpaka mimi najaribu kutafuta Mungu na kujifundishaga tu mimi mwenyewe. Nisikie tu analia, hata kama yeye ndiye amekosea. Unajua uzuri asemagi ukweli, anasema unajua wamenifanyia makosa. Yaani unasikia ubebe kila mtu kwa hiyo nyumba uichome, hata mama yako anamwambia, mtoto amefanya nini? Ati mtoto si ungemuongeleza polepole na wewe unajua hivyo. Kumbe shetani anajua kwamba unapozungumza hivyo you have an attachment. Na kile ambacho umeshika ndani ya moyo wako, shetani anakuja kwanza aguze. Afanye nini? Ndio Mungu alimwambia yule, alimwambia shetani, guza kila kitu cha yule mpaka mwili wake, lakini usiguze nini? Asiye usiguze nini? The first thing. Yakobo anamzaa Reuben. Maandiko yanasema Reuben kwa sababu ya kupendwa sana. Kupendwa nini? Hata ndio naambia wazazi wachaga kulala na watoto mpaka wakiwa na miaka 7, 10. Fukuza yeye hata kama ni firstborn. Si ni kweli mali? Usiku saa 8, hata ule jamaa alikuwa anakujaga saa 8 usiku. Nauliza nani huyo? Naumwa miguu. Unatakaje na ni ukora ndiye akuje tu akae hapo karibu mahali tuko. Ndio kambia ndugu. Hii nyumba iko na bedroom 2 na ile moja ndio inakuwa yangu. Ati naumwa miguu, enda usuguliwe huko. Kwa sababu nini? Hiyo attachment itakuwa ndani na shetani anajua kwamba mtoto hako ndani ya moyo, na akitaka kuuza moyo wako ataguza wewe. Unanielewa lakini? Ai. Atagusa. Ama inakuwa aje? Wanakuwa very manipulative. Kwa sababu gani? Wanajua especially. Mtu mmoja alisema Hitler ndiye akuwe mbaya sana, because he was the first, baada ya mama yake kuwa nazaa watoto wengi wakakuwa nakufa, the only surviving child for the mother ya Hitler, ndiye akakuwa na hiyo kiburi ya kupembelezwa. Alikuwa anaangalia watu hivi, anaona kila mtu ni mvupi mvupi. I was reading the story of Hitler nikashangaa sana. Hitler naye alikuwa mtoto wa kipekee. Akina Winston Churchill, wale watu wanakuwa wakubwa wakubwa wa maajabu ajabu. Yaani people have a lot of. Sasa unakuta ana mawazo mengi. Shetani anajua akitaka kuguza moyo wako. Akiguza nini? Asiye akitaka kuguza nini? Na kwa sababu haujampenda, hakuna mlie mlezi mzuri zaidi kama Mungu aliye juu mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Na ndio unakuta shetani anaweza kufanya. Kwa mfano, nilikuwa naambia pasta mmoja jana tukiwa na yeye, nikamwambia ukiona mtoto anakuja sweet, anauma sweet na anakupatia, ule ni mtoto kuna mafunuo, anajua kwamba wewe unampenda sana, umempatia, ametoa, amekupatia kwa sababu unamuna heshimiana. Na firstborn wote shetani anawatafuta. Mungu alijua nikiguza Farao, nikiguza nani? Kile mahali nitamuguzia peke yake, nitamuguza kwa firstborn. Kwa what? Hakusema nitaenda kuua second, third or last. Alisema nitaguza nini? Na alijua mpaka Biblia inasema hata aliyekalia katika throne ya inheritance. He said this. Nimalizie hapa hivi tuombe. Mfalme wa Moab. Second Kings chapter number 3:26. Second Kings. Mfalme wa Moab. Biblia inasema alipokuwa anashindwa vita. Anashindwa nini? Vita. Watu hawaelewangi umuhimu wa watoto, especially children who are boys and even girls. Maandiko yanasema chapter 3:26. Maandiko yanasema mfalme alipoona
alijua kushindwa vita. He had an aim. He had what? What the Bible says, when the king of Moab saw that the battle was too fierce, he took his 700 men who drew swords to break through the king of Edom, but they could not. Then the next verse, and they took his eldest son. Who was it? Firstborn. Say my firstborn. Now the level ya kwamba firstborn is your strength. Is what? Ndio nguvu zako. Na ukiangalia ma firstborn sana, wale ule mwenye alikuwa ametamani kuolewa sana ama kuoa sana ndiye anafananaga. Unajua hivyo? Ujawahi jua hiyo? Yaani kila mtu aliyetamani sana, kama ni mtu alitamani mtoto ama alitamani, yani alitamani kuolewa ama yeye basi ameolewa, strength yake kwamba it is preserved. Ndio maana niko nasema mfarume alipoona anashindwa vita, anashindwa nini? Alikuwa anashindwa nini? Akachukua mtoto wa nini? I say alichukua mtoto firstborn. Firstborns are so important. Listen to this. Firstborns, na adui anajua watoto na ranks, na rank zao anajua. Anajua atawaweka karibu. Firstborn anakikuuliza kitu, mpaka sioona kadha hiyo firstborn. Hata huyu mama shuhuri ni firstborn yake. Yonaona wanacheza naye. Hey, wacha mtoto. Wewe wacha. Yaani si makosa yake firstborn. Maana hizo wasiwe sana. Kungekuwa huyu ni watatu ama wanne, angekuwa amenyamaza. Wewe watafute wale watoto wawili, watatu, wanne, watano wa huko, wale ambao wanakuwa namba 2, 3 kwenda hapo katikati. Wako very disciplined, wametulia. Hata huyo Edward si ni firstborn. Hata huyo wa begin ni firstborn. Wanakimbia hapa chaji wanafikiria ni kwao. Unajua hivyo? Yaani they are all over. Halafu sasa sikuja. Anasema, "Ikuje." Unaona kama wako serious. Lakini second born ama third born unaona? Ni nini nimesema? Anajikunja tu kama mkia tu polepole ana relax. Anasema kwa hii nyumba naona kama sipendi. Firstborn hata kama ume kwa bahati mbaya angalie nyama ni pisi ine ine, lakini kuna moja iko kubwa kuliko ingine, anaona kama ime wanabadilishaga sahani. Ama hujaiona hiyo? Second born hawana maneno, wao wanasema tu ni sawa tu ili kwa ajili ya amani, because of what? Watu wanasumbua dunia hii ni firstborn na lastborn. Ukiolewa na lastborn anasumbua wewe kila saa, anakuangalia kila saa, anaona kama wewe ni mama yake. Kila ukimwambia kitu anasema, naona kwa hii nyumba hamunipendi, chai mnaniletea ikiwa baridi. Yani chai iko, si ati iko baridi. Yeye ndiye amechelewa, amechikokota. Ama inakuwa aje? Wenye wameolewa na lastborn kwa hii church, sema amina, isipokuwa mimi nisiseme. Wanasumbua. Yani kila saa wanataka kuonekana, kujulikana, kuongereshwa. Wakikosea wao ndio wapembeleze ama? Nasema yani wamekosana, wamekosa, wewe ndio urudi useme sasa si sio maneno tuache, ndio wasema wacha nifikirie. Wacha nione kama tunaweza acha. Yani mpaka ukiolewa na lastborn pia uko na kazi, sema uko na kazi. Unajua uko na watoto wa extra kwa nyumba. Uko na watoto na uko na mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema mfarume akamtoa mtoto wake wa kwanza. Mtoto wa nini? Na alipomtoa mtoto wa kwanza, Biblia inasema na akashinda vita. Akafanya nini? The enemy understands where your soul is. Where you are attached to. Where you are connected. Umeshikamana wapi? Ni wapi umeshikamana? Sunaona vile wajerusha mpaka wanaongea wa church. Mwingine ndio huyo anaambiwa atembee tu tukiwa hapa. Shika, shika bibi yetu, shika mtoto. Shika, shika, shika. Shika, wacha kutupita. Unajua ni firstborn kwako, si kwetu. Huyu ni wako, si wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about the first one. Let's do the last word. To some neno la mwisho. Numbers chapter number 18 verses number 16. Numbers chapter number 18 verse 16. Very quickly.
Can you all of us read it loudly? Number 1, 2, 3. According to what? I say, according to what? The way you value your son, the way you value your daughter, the way you value your children, the way you value. And you're going to say, everywhere New King Living Bible, it says, you value and you redeem it. You do what? I say, you do what? And redeem them when they are 1 month old. At least we are redeeming the other one when they are 3 months. Amen. Wengine wanakaa na watoto wao nyumbani wanakaa. Sometimes mimi wakati tunadedicate mtoto wetu mara ya kwanza, I remember it's a week. My wife started going to church after 2 weeks. Tukauliza mtoto mmoja akauliza, "Mnapeleka mtoto mdogo wapi hapo?" Ngamwambia mtoto mdogo lazima asoe mahali tunakaa. Sisi wa ofisi, wale wa ofisi wakae na watoto wao mpaka 10 months, 1 year waone. What does the Bible says? Read it loudly. Na, from the Living Bible. Redeem them when they are what? Eh? So when you are redeeming your children, let's read the last word in Psalms 127. Very quickly, tumalize hapa. What are the children? Psalms 100, I love to ombe. We want to dedicate this baby and all of the children who are here. All of us today, 127. Psalms 127, let's start from verse number 3. Quickly, please. Children are what? I said, children are what? And if you give me a gift, you are responsible for that gift. Mungu akikupatia zawadi, akupatia nini? Unanauruza ya kukatalia? Zawadi aliyekupatia. Anasema, gift are the reward from him. And then the next verse. And children what? Aye, they are what? Sema arrows. Watoto wote inua mkono, sema I'm an arrow. Watoto inua mkono tu wachana watu wazima unajua waji. Sema I am an arrow. Sema I am an arrow. Sema mimi ni mshale. Na kazi ya mshale ni nini? Jackson, you come from a hunting community. What does the arrow do? No, explain to what does an arrow do? Number one, arrow inatumika kuhunt. Inatumia nini? Number two, inatumika for defense. For what? I say for what? Hata wamasai wote wale wanalinda compound nyingi wanako na nini? Aye, please, wako na nini? I say wako na nini? They have arrows for what? Wako na arrows wanakula? I say wanako na arrows wanakula? Wanangoja nini? Joyful is the man whose quiver is full of them. He will not be put to shame. He will not put what? Hatakuwa na aibu na ataongea. The other translation says he will speak to the enemy. This one says accusers. And what? Kuna msemo ule kwetu unasema kwamba mama mwenye ako na vijana wengi anaroga mpaka saa 12 asubuhi. Yani, when you have so many sons, ukiwa na vijana wengi unaroga tu na unakuwa na itirana kama wale wa Mabei, unafanya mpaka saa 12 asubuhi, watu wakikukimbisha unaingia kwako, vijana wanatokea kwa geti. Wanauliza, nini mlikuwa mnataka? Si hata mama wakati vijana wamekuwa wakubwa, hata kama mzee alikuwa na kisirani nyingi, inakuwa aje? Sema ukweli wa Yesu. Inakuwa aje? Mzee zatira amezoea makelele na kujaga na fujo. Wakati wa vijana wamekuwa, kila mtu anasema wacha watoto wangu tu wakue. Wala nini? Sasa mzee ameleta fujo. Hey, vijana unajua sasa hiyo besi imebadilika, wanaongea na besi, wanapitia hapa anambia mzee, oh, umefika. Mzee anapewa habari ya kwamba ile madharau ya zamani ya kutezateza mama ifanya nini?
I say imefanya nini? I say imefanya nini? If God could make all the American presidents who are the firstborns, mesema from George W. Bush, from Bill Clinton, even Saddam Hussein was a firstborn, and they succeeded, our children must succeed. I say our children must succeed. Stand up on your feet. Stand up. Nataka uinue mikono mbele za Bwana uombe kwanza watoto wako first of your firstborn. Kabla ya dedicate mtoto huyu, nataka my sister Kristen, you carry the baby, mom come here. Then we want to start from that dedication. Na wewe mtoto wako call him, give him an offering. And we want to redeem our children from the altar. Amen. Ai. Inua mikono zako dakika moja umwambie Bwana asante kwa sababu ya watoto wangu. Asante kwa sababu ya familia yangu. Asante kwa sababu I don't want to be more attached. Nataka Bwana unisaidie. Unajua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili. Unajua Deo Baba. Baba Ana tengeneza Ana chua baba yangu Ana tengeneza Inua mikono mwambie Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ya watoto wangu my firstborn leo nawaweka katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo Bwana asante fungua kinywa chako tu unene kwa ajili ya watoto wako kwa ajili ya wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako kwa ajili ya vyote unavyofanya katika jina la Yesu Kristo mwambie Bwana tunakushukuru tunaamini ya kwamba Mungu utafanya jambo kwa ajili yetu katika jina la Yesu tunakushukuru tunasema ni asante umetukuka Bwana sana umeinuliwa Yesu umetukuka Bwana wetu mabwana asante kwa sababu ya ukuu wako asante kwa sababu ya neema yako asante kwa sababu ya baraka yako tunakuheshimu tunakubariki na tunasema ni asante umetukuka sana Mungu na umeinuliwa Bwana na jina lako limebarikiwa Thank you. As we make a covenant today with your children, we make a covenant today with your firstborn in this house, we make a covenant with all the children in this altar, and I pray in the name of Jesus Christ, Jehovah, you are making a choice that God, that will stand permanent with us forever. We honor you. We glorify your name. Thank you, King Jesus. You are mighty God. Thank you. We honor you, Lord. We glorified your name. Thank you, Jesus. In Jesus' name, somebody say the amen. Amen. Very quickly, naomba tukae dakika moja. Christian, carry the baby. Come together. Tunataka tuanze in that sequence. This is a smallest baby. Tunaanza for dedication. Dennis, na somebody help. Songesha hii kidogo. Songesha this pulpit. Alafu mami kuja hapa kuja quickly. Alafu mama Esther, you carry that girl after you finish. Bring her. I want to huyo mchana wako. Nataka tu nene naye. Mtoto wako hata akiwa mrefu kukuliko Leo nataka umbebe tu ulete hapa. Jesus hoja tuanze na huyu mdogo. Simama hapa hivi. Give me the oil. Okay, number one nataka niwaambie hivi. Wale ambao amuelewi. Huyu amesimama kama godfather, godmother. People don't know about it. Maana yake niwaambie wale tulikuwa hapa asubuhi katika ibada asubuhi in Catholic Church where we were. Tulikuwaga na ile tendency ya kwamba lazima ufuate. We are not talking about Catholic, we are talking about church. Si ni kweli?
Godmother means mtu atakufuatilia kiroho, ukianguka kidogo anakuulizaga na uliendaga wapi? Ni kweli? Sio kuchasa tu. Sasa wewe my sister Christine umeshika huyu mtoto, usio ufikirie umeshika tu kwa ajili ya leo, ufufili siku tuje tuombe na upotee. Je, si mpaka siku ile anaoa, unamwand over kwa bibi yake. Unamwambia brother, he may have many great friends, even richer, powerful, even Obama being one of his friends. But as a godmother forever, you stand. Spiritual life of this baby forever will rest in your hands and in your heart. And his name among all your children, biological, this one will be on top of the list that you pray for. Apart from praying for the kid, anything that God always will lead you to do, even in the absence of the mother, you'll be responsible for that baby forever. The same thing, Jenga. So you are not here because it is your sister or because this is, you came to fulfill the course. You came to do this as a covenant connection with this young boy that was established forever. As you continuously grow, spiritual life of this kid, because he will be coming to the baptism. Akifika 12 years, you are going to baptize him. Akifika beyond the age of it, he will get married. He will be a big man. Even if he's a president of any nation, he will be in your hands. Why? Maandiko inasema wakati Yesu alipobebwa, in Luke chapter number 2:23, Yesu alipoletwa katika hekaluni na Mary na Joseph, kulikuwa na mzee ambao act kama a godfather. Alisema, this is what I was waiting for. It's now your servant will rest. I know that Jerusalem and Israel is already now redeemed. And because you have known, understood your sister. Nakumbuka my sister, Steve ndiye anajua banake ako far from business, far away from here. And he was here. Tulikuwa hapa mwaka minki. Jack Deatri. We want to bless these children. We want to bless them. We want to release that prophetic grace. Look at the altar. That's you. Wawele kujo shike isani. Sinime kwatia kazi leo. Umekata. We want to dedicate this baby before King Jesus. Ata ufungwa tu because he's young. Nataka upatiene kujapo. Peane uwe mtoto. We brother Amuka, we are doing a very special assignment for you. Waja kutuashum. Boss. Waja kutufanyia tu. Waja kucheka kisiri siri. We want to bless this baby. Want to dedicate him when you give it. And when we are doing this, Shiko, this is not your child. This is not your child. This is God's child. So anytime anything happens to this baby, talk to God. Tell him, God, mtoto wako ni mugonjwa. Mtoto akikosa hata maziwa. Even before you talk a human being, talk to him. Mwambie Mungu mtoto wako ako njaa. Mtoto wako Mungu ako na A, B, C, D. Talk to him who is above. Today, you are handing over this baby before God. And God will protect, take care of your son forever. In even your hands, even when you are not present, God will be present everywhere. Even when you leave your kid in the hands of the nurses, people, different people, the God of heaven permanently will have your child. And today as we hand over Jesse to this altar, Jehovah himself from above will take care of him. Church, stretch your hands toward this young angel. Speak a word. Before I anoint the hands of the mother, who speak in return the words upon this kid, I speak as a man of God. Jehovah, you are a king of glory, the owner of everything. Today, I consecrate, I set apart, I set this baby apart for your own glory. In the hands of the mother is just a steward and a custodian. But God, in your hands,
forever you remain faithful. I consecrate Jesse. I dedicate him. I separate his life against any attacks of the children. Any negative word that will be spoken from today against his life, from this altar, I cancel those words. Any negative spirit that may send against his child, in this altar, Jehovah, I cancel it. I bless this young man. I set him before the nations of the earth. I prophesy a grace in his life. Amen. I release Jesse before your hands. I speak a blessing. I lay my hands on him. And I speak him blessed. I speak him favored. He will never be sick because God, you are a healer. He will never be lack or want, God, because you are a provider. He will never go astray because, God, you are a righteous God. I prophesy and speak a blessing. She asked for this baby, and the God, you gave her as you did to Anna. And this is a blessing that the Lord. I thank you, King of Glory. I thank you, Messiah. Today, God, I commit this baby even before the presence of these two spiritual parents. This child permanently will be safe. Yes. He'll be safe in the name of Jesus Christ. Amen. I speak against sickness and disease. Amen. I speak against any evil spirit. Jesus. Any word that will be spoken against this boy. Yes. Today, in the name of Jesus Christ. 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 I thank you for his life. I thank you for his life. I thank you for his future. I lay my hands upon this girl, this boy. I dedicate him before you, Jehovah. Angels of God, remain permanently in guard of this son. And there will be arrow in his mother's hands. Enemies will not speak against this woman. Enemies will not accuse her. Tempters will not come against his life. In the name of Jesus, I honor you, Lord. I bless the hands of this woman. Father, I bless the hands of this woman. I bless the hands of this woman. She will never lack anything for this child. She will never lack anything for these kids. For the sake of this boy, God, these hands will touch millions. For the sake of this young man, Father, this woman will travel nations and far and near. I speak favor in our house. I speak favor in our life. I speak favor in our life. I speak favor in our life. As she places her hands before this son, as she speaks a word of wisdom, word of knowledge, let one this be. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.